Naibu Rais Rigathi Gachagua sasa anasema amesalia tu na matumaini ya Mungu na haki ya idara ya mahakama ili kumuokoa kutokana na hoja ya kumuondoa mamlakani. Gachagua aliyehudhuria hafla katika kanisa la Kianglikana mjini Embu aliwashambulia wabunge waliounga mkono hoja ya kumuondoa mamlakani. Gachagua anajiandaa kwa utetezi wake siku ya Jumatano na Alhamisi kabla ya hatima yake kuafikiwa. Kama ilivyokuwa katika ibada yake katika makazi yake huko Karen hapa jijini Nairobi Jumapili iliyopita, Gachagua alizungumzia masaibu yake huku akitafuta haki kwa Maulana. Yale yote ambayo inaendelea Kenya msijali. Si ndio? Siko Mungu mbinguni. Sisi ni Wakristo na tunamwamini Mwenyezi Mungu. Na Mungu atafanya mapenzi yake. Binadamu wanaweza panga mambo mingi lakini iko Mungu mbinguni. Muendelee kutuombea. Muendelee kuombea nchi yetu. Gachagua pia aligeukia idara ya mahakama akisema natumai kuwa atatendewa haki atakapotafuta usaidizi. Hii ni idara ambayo hapo awali Gachagua aliishambulia wakati akikabiliwa na kesi ya ufisadi. Lakini sisi tuna imani kubwa sana na mahakama zetu. Our judiciary is very professional and I have no doubt in my mind that our eminent judges will protect and uphold the constitution, the rule of law, and always make sure that the will of the people is sovereign. Na huku akirejelea yaliojiri bungeni Jumanne wiki iliyopita, Gachagua alidai kuwa amehujumiwa na wabunge. Sijui kama tawezekana tulichaguliwa na hii watu yote tufukuzwe na watu wachache. Hiyo ni haki kweli watu wa Embu? Kwa hivyo watu wa Embu mlichagua mimi na President William Ruto mkatupatia kura zenu zote. Tungeuliza uamuzi wa raia uheshimike. Kwa sababu raia wanapiga kura miaka 5. Na ni mzuri kuheshimu uamuzi wa nini? Gachagua hata hivyo anataka taifa liwe na subra wakati mchakato huu wa kisiasa ukiendelea ndani ya Kenya Kwanza. Irrespective ya ile itatokea, nataka kuuliza amani katika hii Embu, katika mlima Kenya, katika Kenya nzima. Sisi tuko na nchi ya Kenya, tuna nchi nyingine. Na hii nchi ni yetu. Sisi tupendane, tukue na amani, tukiendelea kufanya kazi zetu. Kwa sababu hiyo ndio mambo ile muhimu. Naibu Rais Gachagua hajabahatika kuzuia hoja ya kumuondoa mamlakani, kwani kesi zake za kutaka hoja ya kumuondoa ofisini zisitishwe zimeambulia patupu.